Thank you.
vyakula ambavyo wageni walipo wataendelea kuvitumia wakati wa sherehe hii. Ongeni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa muda huu tukisema asante Mungu kwa ajili ya baraka zako tunaziona. Tunakwenda kuanza sherehe yetu, tukaanze pamoja nasi. Bariki vyote tutakavyokuwa tukatoa ukumbi huu, vitakase, vijenge na kuimarisha mioyo ya roho zetu. Tuongoze katika kila jambo na utawale mawazo yetu na fikra zetu. Kupitia jina la Yesu naomba kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana mwenyewe na kuomba kwa makofi. Maharusi watukuka jioni leo. Ni siku nzuri kwa wasiomfahamu Joyce, wamfahamu rasmi kwamba sasa ni Mrs. Haitutena Joyce Changani. Huyu ni Joyce. Dish, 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 dish. Atajaza jibu hilo. George, Sir George, pendeza kweli kweli leo. Kwa hakika tabasamu lako ni la ushindi. Tukikutazama tunaona moyo wako ambavyo una furaha kwa ajili ya shughuli yako. Karibu sana kwa ajili ya utambulisho na niombe wadhamini wa ndoa hii wazazi wa roho ruksa na ruhusa kupanda ngazi mitatu pale mkaketi kwenye viti vya pembeni tuwape nafasi na ruhusa. Karibu kwa utambulisho. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda sema moja kwa wakaribisha katika yetu ya leo. Kazi yangu nimeambiwa ni kutambulisha ya kwangu. Kuna mji wa yetu naomba sana apunge mkono. Kuna mama yetu huko alipo. Maneno nikimaliza utakuja sana maneno mafupi. Nina dada zangu, naomba wasimame punde mkono popote walipo. Simoni mama shughuli na wadogo zangu, naomba simame mkono mheshimiwa Apia. Nina wapwa zangu, naomba simame mkono. Nina shemeji zangu, mama mheshimiwa, naomba simame punde mkono. Nina watoto wangu, naomba simame wapunge mkono. Eti na jukuu zangu, naomba simame wapunge mkono. Nadhani nafasi inayopewa inatosha. MC kwa yako, naomba hafla hii ya sala hii waweze kusimama. Watainamisha vichwa vyao chini, kwa maana unaona mimi nilipo, wazazi wangu baba na mama wako mbele za haki, mke wangu mama yake mzazi yuko mbele za haki, yuko baba yetu yuko mbali ameshindwa kufika. Naomba tusimame tuwape heshima ya wazazi wetu. Asante.
can see how many. Familia yangu yuko mtoto wangu wa kiume hayupo hapa, yuko masomoni Mtwara, wameanza mitihani ya juzi, imeshindwa kufika hapa. Nadhani wengi wanamfahamu. Napenda kuwatambulisha mama yangu na baba
simama mbele yenu. Mama Kivu, naomba simama mbele mkono. Huyo ndio mama ambaye leo hii ananifanya mimi simama mbele yenu kwa heshima na taadhima kuwakaribisha katika sherehe yangu. Mama huyo ndio amemlea mke wangu kwa umri mkubwa mdogo mpaka umri huu. Namshukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia wageni walikuwa tumepata utambulisho mzuri, japo sisi wengine tumetengwa, tumesaulika kama ndugu, lakini ni watambulisho rasmi wageni walikuwa. Mimi na bwana ninayeongea naitwa MC Chips, wengi wananifahamu, lakini mjeuni ni kaka yangu, yani kaka yangu alafu kaka yangu tena. Mimi nimefahamu mjeuni kupitia dada yangu mpenzi Lisi, tutakaposimama kwa mkono mahali hapo yuko pale yule dada. Ni dada binamu wa bwana harusi wa John na yeye. Tumefahamiana zaidi ya miaka 20 iliyopita. John ni mtu wa kutabasamu muda wote. Akasilike ya furaha ndio ya tabasamu. Hilo lilinifanya ni aidishi. Leo hii ningekuwa Diamond Jubilee Dar es Salaam ninasherehesha. Lakini nikasema hapana. Hebu niachane na Mungu Dar es Salaam nikae kwa ajili ya kaka yangu. Nimezungumza hili ukijua kabisa kwa kusudi kwamba MC sio MC wa kipolepole, MC Chips. Lakini kwa heshima yako, kaka yangu, umetuheshimisha. Familia tunajisikia vizuri. Tukasema tuache mambo mengine yote na changamoto zote za mvua. Lakini tukasema hebu ni baki Morogoro kwa ajili ya kaka yangu. Kaka yangu, nikupe mkono. Big up sana. Kaka John ni mwananchi. Bibi ni mwananchi mwenzio. Sasa kabla ya zawadi wakati huo dada naomba nitenga wananchi tunakuja kumsalimia mwananchi mwenzetu. Wananchi! Wananchi! Hivi wananchi mko kweli?
Okay, what is it?
kuashiria kwamba kesho asiamke stress, na tunajua tarehe za hivi karibuni wataingia uwanjani. Jumla ya shilingi za Kitanzania 53,805. Makofi ya vigelegele kwa mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Simba wamemchangia mwana Simba mwenzangu ambaye ni bibi harusi kiasi cha shilingi za Kitanzania 38,800. Makofi mengine kwa mashabiki wa Simba. Kwa hivyo wame kila mmoja anajua mshindi ni nani. Yanga piga kelele. Piga kelele. Joyce, tunapenda kupongeza kwa kufungua champagne. Walioandaliwa ni Mrs. Magige pamoja na Madam Mwaija wakija na kaka Musa na Kelvin. Naomba mje hapa, champagne zetu zimelazwa, ziko tayari kabisa. Wadhamini, naomba tuwaletee glasi na harusi. Madam Mwaija, naomba mje mbele. Mrs. Magige, Sama popoli, mucho, pero me
4, 5, 6 hakikisha kila mmoja kwenye nafasi yake meza zingine 6 zilizobaki kule nyuma tunamaliza. Kaka unaenda meza 1, 2, 3, 4, 5 dada unaanzia zile 5 zilizobaki kule nyuma tumemaliza. Endelea kusambaza upendo.
maisha gonga glasi zenu na kila mtu anapiga mwenyewe. Watu ni wapokee glasi, wapokee glasi zangu, disha karika zangu. Tuwasikie kwa makofi na vigelegele vingi. Wageni walikuwa mimi na mwana mwezi wa burudani mpo. Dakika tano za kitambaa cheupe, wale watu wazima wenzetu mie hapa kufurahi leo ni muda wa burudani tu. Hawa watu wazima hapa maneno mengi hapa, tutaka maneno mengi. Wakimaliza burudani tutakwenda kwingine. DJ, walete wageni waliko kwa ajili ya burudani hapo. Twende basi. Wadhamini shuka chini. Leo ni kufurahi. Tunataka touch na mke wa kipenzi cha msingi. Kucheza na mke.